Then the most interesting thing about the ministry. Lakini jambo la kuvutia kuhusu huduma is that no minister. Ni kwamba hakuna mhudumu. It doesn't matter how anointed you are. Haijalishi umepakwa mafuta kiasi gani. Will ever be ready to preach. Hata kuwa tayari kuhubiri. The only time you are ready to preach. Wakati pekee utakaokuwa tayari kuhubiri is when you finish preaching. Ni wakati unapomaliza kuhubiri. Then you can know what you should have said which you didn't say. Ndipo unajua kile ambacho ulipaswa kusema ambacho hujakisema. And then you will know what you've said which you shouldn't have said. Na ndipo utajua ulichokisema ambacho hukupaswa kusema. So I'm not ready to preach. Hivyo siko tayari kuhubiri. It's only you people. Ni nyinyi watu tu that can pull on the gift. Ambao mnaweza mkavuta kutoka kwenye kipawa. Amen. Amina. Yesterday. Jana. As brother Andrew preached here yesterday. Akama ndugu Andrea alipohubiri jana. You see, I was looking at so many things. Unajua nilikuwa nikivitazama vitu vingi. How God puts, you know, his grace in front of us. Vile Mungu alivyoweka neema mbele yetu. And then we reject it for options. Na ndipo tunakataa tukiwa na machaguo yetu. And the moment you have an option. Na wakati unapokuwa na uchaguo wako. You are in trouble. Upo shidani. You have opened up a channel. Umefungua njia. Which by, you know, you may not be able to control. Ambao hautakuwa na uwezo wa kuidhibiti. I'll tell you the story in the Garden of Eden. Nitawaambieni hadithi ya bustani ya Edeni. And I know that we are a mixed crowd here. Na tunajua sisi ni kusanyiko lililochanganyikana. But Adam and Eve. Lakini Adam na Hawa. They had lived together. Waliishi kwa pamoja. All the time. Wakati wote. But you know the time Eve walked out and met the serpent. Lakini wakati Hawa alipoamka na kukutana na nyoka. And listened to the serpent. Na kumsikiliza nyoka. The serpent told Eve. Nyoka alimwambia Hawa. That you know. Unajua. Did God say? Je, Mungu alisema? You shall not eat of the tree. Usile kwenye ule mti. And Eve said, yes indeed. Na Hawa akasema ndio, ndivyo alivyosema. And then the devil said, do you know why? Andipo shetani akasema unajua kwa nini? It's because when you eat. Ni kwa sababu utakapokula. You shall know good and evil. Utajua mema na mabaya. But you know God had created Eve. Lakini unajua Mungu alimuumba Hawa. With only one channel. Kwa njia moja tu. To know good. Kujua mema. That's the way God had created Eve. Ahivyo ndivyo namna Mungu alimuumba Hawa. But she opened the channel. Lakini alifungua njia. Of knowing evil. Ya kujua mabaya. And she had never known evil. Na hakuwa ameyajua mabaya. But when she opened up to evil. Lakini alipofungua njia ya mabaya. It came as a flood. Ilikuja kama mafuriko. It affected her entire body makeup. Yaliharibu muumbo lote la kuumbwa kwake. Released certain negative hormones on her body. Ya iziliachilia homoni mbaya ndani ya mwili wake. And all of a sudden. Na mwishowe. She was in a family way. Alikuwa mjamzito. Just to open a channel. Kufungua tu njia. You see, we come here. Unajua tunakuja hapa. As by our calling. Kwa mwito wetu. To make sure we put the body together. Kuhakikisha kwamba tunaweka ule mwili kwa pamoja. So the things we say here. Hizo vitu tunavyoviona hapa. Is to keep the channel of good. Ni kufanya kutengeneza njia ya mema. Not to open up the channel of good and evil. Sio kufungua njia ya mema na mabaya. We come down here. Tumekuja chini hapa. To make sure that the brotherhood stays. Kuhakikisha kwamba undugu unadumu. We don't come here. Hatuji hapa. To open up channels of division. Kufungua njia za migawanyiko. Because the fivefold ministry. Kwa kuwa huduma tano. Is called to perfect the saints. Zimeitwa kumkamilisha watakatifu. Not to divide the body. Sio kugawa ule mwili. And let me tell you. Hebu nikwambie. The negatives. Mambo mabaya. Are so strong. Yana nguvu sana. That when you open your ear to the negative.
negative, hata utakapofungua sikio lako kwa mabaya, it will mess up your body, itaharibu mwili wako, like it messed up the body of Eve, kama ilivyoharibu mwili wa Hawa. And she found out, alijiona, that she had no control over it, hakuweza kusimamia tena. A man who sows the seed of discord, mtu anayepanda mbegu ya migawanyiko, also the seed of confusion, anayepanda mbegu ya mchanganyiko, is a very dangerous man, ni mtu mbaya hatari sana. He's opening up a channel, anafungua njia, that if a brother opens up, kama ndugu akifungua, it will take him years, itamchukua miaka, to repair his mind, kutengeneza akili yake, about a brother, kumuhusu ndugu. Tomorrow evening, kesho jioni, by the grace of God, kwa neema ya Mungu, I'll be taking a subject, nitakuwa na somo, be of the same mind, tuwe katika nia moja, be of the same mind, tuwe katika nia moja. And today, na leo, I'm taking a very little subject, nitachukua somo dogo sana, the subject of faith, asomo la imani. Faith, imani. How many of you here have faith? Wangapi wenu hapa mna imani? Every one of you, kila mmoja wenu, has faith, ana imani. You wouldn't be born again today, usingezaliwa mara ya pili leo, if you didn't have faith, kama ukuwa na imani. By faith are you saved, kwa imani umeokolewa. Amen, amina. So let's stand up, tusimame, get into the scripture reading, twende kwenye kusoma maandiko. And we shall go to the book of Romans, tutakwenda katika kitabu cha Warumi. And I want you to give me your undivided attention this morning, nataka mnipe usikivu wenu usiogawanyika asubuhi hii, that the Lord may speak to us, ili Bwana atuzungumzie. Amen, amina. Romans chapter 10, Warumi sura ya 10. Did you appreciate brother Andrew yesterday? Je, mlimfurahia ndugu Andrea jana? Amen, amen. The greatest mistake, akosa kubwa sana, amen, was in Exodus 19, lilikuwa katika Kutoka sura 19. At Kadesh Barnea, pale Kadesh Barnea, they rejected the priesthood of God, walikataa ukuhani wa Mungu, and they took the priesthood of a man, Aaron, na walichukua ukuhani wa mwanadamu. They rejected grace, walikataa neema, and they took the law, na wakaichukua sheria. That was a very big problem, hiyo ilikuwa ni shida kubwa sana. Our God is good, eh? Mungu wetu ni mwema. Okay, Romans 10:17. Vema, Warumi 10:17. Let us pray. Tuombe. Precious Heavenly Father, Baba wa thamani wa neema wa mbinguni, thanks to you for this day. Tunakushukuru kwa siku hii. Lord, Bwana, it's a day that you have made. Ni siku ambayo wewe umeifanya. Father, day when we shall rejoice and be glad in it. Baba, ndio siku ambayo tutafurahi na kushangilia kwenye hiyo. For every single day, Heavenly Father, kwa kila siku moja, Baba wa mbinguni, you've got a plan for every soul. Una mpango kwa kila nafsi. And here these people are. Na hapa wapo watu. But I pray that you may give them the grace. Naomba kwamba utawapatia neema. They may also raise in the same channel. Ili na wao wainuke katika njia ile ile. The channel in which Father you revealed what we are going to deal with. Katika njia ambayo Baba utafunua kile ambacho tunakwenda kushughulika nacho. That it may not be me talking to the people. Ili siwe mimi nikizungumza na watu. Accept that I may become a channel. Ili kwamba mimi niwe tu njia. And may the people receive from Jehovah. Ili na watu wapokee toka kwa Yehova. I pray that you may do what you desire with your people this day. Anaomba kwamba wewe utatenda kile ambacho unataka kukitenda na watu wako siku hii. Because we are the clay. Kwa kuwa sisi tu udongo. And you are the potter. I mean, you are the potter, Heavenly Father. Na wewe ni mfinyazi, Baba wa mbinguni. If we have to be taken back into the potter's house, kama ikitupasa turudi katika nyumba ya mfinyanzi, be kind and break us.
wewe mwema na kutuvunja vunja. Until out of us you make vessels of honor. Ili kutoka kwetu sisi ujitengenezee vyombo vilivyo katika utaratibu. We commit ourselves, Lord. Tunajikabidhi wenyewe Bwana. To the teaching of the Holy Spirit. Katika mafundisho ya Roho Mtakatifu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen. Amina. Romans 10:17. Warumi 10:17. I bring greetings from Jinja. Nawaletea salamu toka Jinja. And I believe the saints are praying with us. Na naamini watakatifu wanaomba pamoja nasi. Romans 10:17. Warumi 10:17. So then faith comes by hearing. Basi imani chanzo chake ni kusikia. And hearing by the word of God. Na kusikia huja kwa neno la Mungu. The Bible doesn't say. Biblia haisemi. By hearing from the word of God. Kwa kusikia neno la Mungu. But it says hearing by the word of God. Kusikia kwa neno la Mungu au kupitia neno la Mungu. Hearing by the word of God. Kusikia kwa neno la Mungu. God bless you. Mungu awabariki. You may be seated. Naweza kuketi. So I want to take the subject of faith. Nataka kulichukua somo la imani. Now the scripture here. Maandiko hapa. Says faith cometh by hearing. Inasema imani huja kwa kusikia. And that's my title this morning. Na hilo ndiyo kichwa changu asubuhi. Faith cometh by hearing. Imani huja kwa kusikia. And this hearing here. Na kusikia huku hapa. Is not audio. Sio kusikia kwa sauti. Is deeper than that. Ni lakina kuliko hilo. We see if faith comes by hearing. Kama imani huja kwa kusikia. And this hearing is audio. Na kusikia huku kuwa kwa sauti. Then everybody has the ability of catching faith. Andiyo basi kila mtu ana uwezo wa kupata imani. Because everybody has an ear. Kwa kuwa kila mtu analo sikio. Amen. Amen. When Christ preached the word, wakati Kristo alipohubiri neno, all the people where he went heard him. Watu wote aliowaendea walisikia. But it's only the elect. Lakini ni wateule peke yao. Who could catch the saving faith? Ambao wangeweza kukamata imani. In what they heard. Kwa kile walichosikia. And now the messenger teaches. Na sasa mjumbe anafundisha. That only one messenger for each age. Kwamba kuna mjumbe mmoja tu kwa kila wakati. Receives what the spirit has to say to that age. Yeye anapokea kile roho alichotaka kusema kwa wakati huo. And that one messenger. Na mjumbe huyo mmoja. Is the messenger to the true church. Ni mjumbe kwa kanisa la kweli. He speaks for God by revelation. Ananena ya Mungu kwa ufunuo. To the churches. Kwa makanisa. Both true and false. Kanisa la kweli na la uongo. So the message. Hivyo ujumbe. Is then broadcast all. Unatangazwa kwa wote. You know, take the word broadcast all. Uchukua neno tangaza kwa wote. But though it's broadcast for all. Lakini kutangaza huko kwa wote. Who come in the range of that message. Wanaokuja katika kiwango hicho cha ujumbe. That message is received individually. Huo ujumbe unapokelewa kibinafsi. So as I speak to you this morning. Ninaponena na ninyi asubuhi. I'm not speaking to a Jewish church. Sizungumzi na kanisa la Kiyahudi. Because the Jews fall as a nation. Kwa kuwa Wayahudi wanachukuliwa kama taifa. They fall as a nation. Wanaanguka kama taifa. And they are restored as a nation. Na wanarejeshwa kama taifa. But the Gentile. Lakini mataifa. God is dealing with you as an individual. Mungu anashughulika na wewe kibinafsi. Amen. Amina. Oh, praise the Lord. Bwana asifiwe. Here in the church age book. Hapa katika kitabu cha nyakati saba za Branham uses the word broadcast. Ndugu Branham anatumia neno kutangaza. So that he cannot confuse it. Ili asilichanganye. With the meaning which is in Romans 10:17. Na kile kilichomaanishwa katika Warumi 10:17. Which is to hear. Ambacho ni kusikia. Amen. Amina. So that's why he says. Ndiyo sababu anasema. Though it's broadcast for all. Mungu anatangaza kwa wote. Who come in the range.
wanaokuja katika kiwango, not who hear, sio wote wanaosikia, but come in the range, lakini wanachokijia. Oh, hallelujah, hallelujah. So as we are here this morning, kama tulivyo hapa asubuhi hii, there will be those who can hear, watu binafsi ambao wanaweza kusikia, there will be those, kutakuwa na wale who will hear, ambao watasikia, and there will be those, na kutakuwa na wale who will only come in range, watakuja tu mahali hapa. Hallelujah. Hallelujah. They come in range. Wanaokuja tu. And then the others hear. Na wengine wanasikia. I pray this morning. Naomba asubuhi. That I may not come in range. Kwamba usiwe tu wakuja. But that I can be able to hear. Lakini niwe na uwezo kusikia. That I can go into Romans 10:17. Kwamba nitakwenda kwenye Warumi 10:17. And be able to catch a perfect faith. Na kuwa na uwezo kuikamata imani kamilifu. Hallelujah. Hallelujah. It's broadcast to all. Imetangazwa kwa wote. But it's only the elect, lakini wateule pekee, that has the ability to hear, ambao wana uwezo kusikia. Throughout the seven church ages, kupitia nyakati saba za kanisa, God speaks to he that has an ear, Mungu ananena na wale wenye sikio. Not he that comes in range, sio anayekuja tu. Amen. Amina. Are you together with me? Mpo pamoja nami? Tanzania. Yeye aliye na sikio. He doesn't hear from brother Ibale. Hasikii toka kwa ndugu Ibale. He Tanzania. Yule aliye na sikio. Let me hear what the spirit says to the church. Asikie kile roho anena na kanisa. Amen. Amina. We become church. Tunakuwa kanisa. Because every one of us. Kwa kuwa kila mmoja wetu. Has heard. Amesikia. As an individual, kibinafsi, from God, toka kwa Mungu. God has spoken to him. Mungu amenena naye. Amen. Amina. So those who hear, wote wanaosikia, are not getting their private revelation. Wanapata ufunuo. They are not getting their private. Hawapati ufunuo wao wa kibinafsi. Do you know where you can say, unaweza kusema, this is my revelation about it. Huu ni ufunuo wangu kulihusu. There are not many different revelations. Hakuna funuo tofauti tofauti. We've got one revelation. Kuna ufunuo moja. That comes from the Holy Spirit. Unaokuja toka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe. So this morning, asubuhi, I pray that the Holy Spirit, naomba kwamba Roho Mtakatifu, may teach, atafundisha, that Tanzania, kwa yule aliye na sikio. The people who hear, watu wanaosikia, and catch faith, na kukamata imani, by the word through the seven church ages, kwa neno kupitia nyakati saba za kanisa, ni wale walio na sikio. So let me tell you this. Hebu nikwambie hili. Like a natural man, kama mtu wa kawaida, has a mouth to feed by, ana mdomo wa kulia, the inner man, mtu wa ndani, he feeds by the ear, anakula kwa sikio. He feeds by the ear. Anakula kwa sikio. So as the word is preached, wakati neno linapohubiriwa, we all come into the range of the word. Wote tunakuja katika kulisikia neno. But on the inside, lakini wale, the inside, lakini yule wa ndani, the elect has something extra. Anakula. The elect has an extra thing in there. Mteule ana kitu cha zaidi ndani mle. An inside teacher. Na mwalimu wa ndani. Every elect, kila mteule, has got an inside teacher, anaye mwalimu wa ndani, who speaks to him, anaye nena naye, from what is hearing, kwa kila anachosikia. Hallelujah. Hallelujah. I speak, na nena, you hear, unasikia, and then on the inside, na ndipo ndani, there is an interpreter of the word, kuna mfasiri wa neno. The inside teacher, mwalimu wa ndani, the Lord Jesus Christ himself, Bwana Yesu Kristo mwenyewe. That's how you hear from God. Hivyo ndivyo unavyosikia toka kwa Mungu. Not by hearing from me. Sio kusikia toka kwangu. When you hear what I say, unaposikia ninachokisema. The inside teacher, mwalimu wa ndani, he begins to say, anaanza kusema, this day, siku hii, this scripture, maandiko haya, is fulfilled. Imetimia. Imetimiwa. Limetimia. Amen. Amina. So it is God, ni Mungu, making it possible, akifanya liwezekane, to catch the revelation, kwako kukamata ufunuo, of who you've always been, wa kile ambacho wewe umekuwa. So your new birth, kuzaliwa kwako kupya, brings forth,
kunaleta. I'm saying something here. Nasema kitu fulani hapa. Your new birth. Kuzaliwa kwako upya. Into manifestation. Kunaleta katika madhihirisho. Hiyo theophany. Theophania yako. I didn't say. Sijasema. That your theophany. Kwamba theophania yako. Created the day you were. You receive Christ. Iliumbwa siku ulipompokea Kristo. But I'm saying. Lakini nasema. That the day of your new birth. Asiku ya kuzaliwa kwako upya. Your theophany. Theophania yako. Which was already present because it's eternal. Ambaye tayari ilikuwepo kwa sababu ni ya milele. It comes into manifestation. Inakuja katika madhihirisho. And right from there and then. Na toka wakati huo. You don't hear from men. Hausikii toka kwa wanadamu. When you look at a preacher. Unapomtazama mhubiri. Just say. Ungeweza tu kusema. What's the Holy Spirit speaking to me? Akile Roho Mtakatifu ananena nami. You don't come here to hear from Brother Andrew. Auji hapa kusikia toka kwa ndugu Andrea. You don't go to church to hear from Brother Jacob. Hawendi kanisani kumsikia ndugu Jacob. There is something in you. Kuna kitu ndani yako. That goes to church. Ambacho kinakwenda kanisani. Hallelujah. Hallelujah. It's not this one here. Sio huyu hapa. But there is something in you. Kuna kitu ndani yako. Which goes to church. Ambacho kinakwenda kanisani. And there is something in the church. Na kuna kitu kanisani. That keeps pulling on you. Ambacho kinaenda kikikuvuta. Amen. Amina. God puts something. Mungu ameweka kitu fulani. In the minister. Ndani ya mhudumu. With something in you. Ambacho kitu ndani yako. Has need of. Kinahitaji. That deep calling to the deep. Kilindi kinaitikia kilindi. Deep calling to the deep. Kilindi kinaitikia kilindi. Amen. Amina. That's the way God works. Hivyo ndivyo Mungu anavyotenda kazi. If your theophany. Kama theophania yako. Is not awakened. Haijaamshwa. Then you come to church. Ndipo unakuja kanisani. With human intellect. Na akili za kibinadamu. And human intellect, na akili za kibinadamu, the negative things, mambo mabaya, they come very easy. Yatakuja kwa urahisi. And they open up a channel, na unafungua njia, that can destroy you, ambaye inaweza kukuharibu, and destroy fellowship, na kuharibu ushirika. But when, lakini pale, your theophany, theophania yako, is awakened, imeamshwa, by your new birth, kwa kuzaliwa kwako upya, then what you receive, ndipo kile unachopokea, is not this one here, sio huyu hapa, what you receive, kile unachopokea, there is a power of transformation, kuna nguvu za kugeuza, which transforms it, kinachobadili, from a natural faith, toka kwa imani ya kiakili, to a supernatural. Kwenda kwenye imani ya kiungu. Brother Andrew spoke about that. Ndugu Andrew alihubiri kuhusu hiyo. Toka hapa. And it lands down here. Inaongoza chini hapa. So what you hear. Kila unachosikia. Don't keep it here. Usikiweke hapa. This is a dust ground. Dust ground. Hii ni sehemu ya kutupia takataka. Amen. Amen. It's a dust ground like a sandy ground or something. Hii hapa ni eneo la udongo. Amen. Amen. But down here. Lakini chini hapa. Is a manured ground. Ni eneo lenye rutuba. Hallelujah. Hallelujah. Everything which is necessary. Kila kitu ambacho ni cha lazima. Bring your faith. Kuleta imani yako. To a maturity. Ikomae. To a stage of a perfect man. Kufikia kiwango cha mtu mkamilifu. Has been put here. Kimewekwa hapa. In the soul. Ndani ya nafsi. There is only one sense. Kuna hisi moja tu. And that sense. Na hisi hiyo. The sense of faith. Ni hisi ya imani. But if you put it here. Lakini ukiweka hapa. You'll go back to the church of correction. Utarudi katika kanisa la marekebisho. Amen. Corinth. Wa Korinto. I am of Paul. Mimi ni wa Paulo. I am of Cephas. Mimi ni wa Kefa. I am of Apollos. Mimi ni wa Apollo. And then when I come here. Na ndipo nikija hapa. You start looking at me. Unaanza kunitazama. From the lenses of another preacher. Atoka katika lenzi za mhubiri mwingine. Corinth. Wa Korinto. Church of correction. Kanisa la masaisho.
correcting the way we come to church. Kusaisha namna tunavyokuja kanisani. Do you love him? Je, unampenda? So therefore, ndivyo basi, everything that you receive, kila kitu unachopokea, breaks forth as revelation. Kinakuja kama ufunuo. And you know, it is substance faith. Unajua ni imani halisi. Because it's dealing with the spirit world. Kwa kweli inashughulika na ulimwengu wa kiroho. We thank God. Tunamshukuru Mungu. We have heard the prophet. Tumemsikia nabii. Are you together with me? Mpo pamoja nami? But for you, lakini kwako, to have same fellowship with the prophet, kuwa na ushirika ule ule na nabii, you need to rise. Imekupata kuinuka. To go into the sphere, kufikia katika kiwango, where the prophet is speaking from, ambapo nabii anachukulia huko. Brother was talking about Gehazi here. Andugu alikuwa anamzungumzia Gehazi hapa. He was trying to have fellowship. Alikuwa anajaribu kuwa na ushirika. With the prophet. Na nabii. But then his sight. Lakini ndipo kuona kwake. Was very natural. Kulikuwa kwa kimwili sana. It was always seeing things in the negative. Alikuwa tu akiona vitu vya upande mbaya. But the moment the prophet prayed for him. Lakini mara nabii alipomuombea. Open the young man's eyes. Afungua macho ya mtu huyu. He began to see. Akaanza kuona. The invisible. Yale sionekana. And he says, "Hey!" Na akasema, "Oh! What are they?" Wei wakuni wale walio pamoja na sisi that are with us kuliko wale walio pamoja nao. Are you together with me? Mpo pamoja na faith. Imani opens his eyes. Ilifungua macho yake. Supernatural world. Kwenda katika ulimwengu wa kiungu. Faith does not see what your eyes see. Imani haioni kile macho yako yanaona. Because faith. Kwa sababu imani. Is a supernatural revelation. Ni ufunuo wa kiungu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Brother Branham says. Ndugu Branham alisema. Then after you recognize. Ndipo baada ya wewe kutambua. The very word of God was ego food. Kwamba neno lile la Mungu lilikuwa ni chakula cha taa. Then you left the other thing. Ndipo naacha jambo jingine. You have been formed into the living image. Umeumbwa kwa sura iliyo hai. Amen. Amen. Of the living God. Ya Mungu aliye hai. You heard from your theophany. Umesikia toka kwenye theophania yako. So what is faith? Hivyo imani ni nini? Faith therefore, imani basi, is communication, ni mawasiliano, from your heavenly body, toka katika mwili wako wa kimbinguni, about divine realities, juu ya yale ya kiungu yaliyo ya halisia. Are you together with me? Mpo pamoja nami? Sometimes wakati mwingine we've heard people teach faith. Tumewasikia watu wakifundisha imani. But they are forcing you. Lakini wanakulazimisha wewe to use your mind. Utumie akili yako. Faith doesn't stay here. Imani haikai hapa. Faith comes down here. Imani inakuja chini hapa. Hallelujah. Hallelujah. In the natural human understanding. Katika akili za kawaida za kibinadamu. Abraham doubted. Ibrahimu alionea mashaka. Even Sarah doubted. Hata Sarah aliona mashaka. But they were living down here. Lakini walikuwa naishi chini hapa. Up here you doubt everything. Hapa juu utaonea shaka kila kitu. You live in doubt your own salvation. Hata utaonea shaka wokovu wako. But salvation. Lakini wokovu is a revelation that stays here. Ni ufunuo unaokaa hapa. Hallelujah. Hallelujah. And Paul. Na Paulo. Came and corrected us. Alikuja na kusaisha ile. He says by faith. Na alisema kwa imani. Abraham. Ibrahim. By faith. Kwa imani. Sarah. Sarah. I want to tell you this morning. Nataka niwaambie asubuhi hii. You have faith. Ninyi mnayo imani. You just need to understand how faith operates. If you didn't have faith, you wouldn't be here. Amen. Brother Branham says,
Faith itself is a substance. Imani yenyewe ni kitu halisi. And an evidence of things that the senses of the body won't declare. Na ni ushahidi wa vitu ambavyo hisi ya kimwili haiwezi kutangaza. But it is a substance. Lakini ni kitu halisi. But the senses of the body, lakini hisi za mwili, cannot be able to declare them. Haiwezi kutangaza hayo. But you know, they are foreordained to come to manifestation. Lakini amekusudiwa kimbele kuja katika madhihirisho. By faith Abraham. Kwa imani Ibrahim. You see, Isaac, unaona Isaka, existed in the economy of God. Alikuwepo katika uchumi wa Mungu. Even before he came into the body. Hata kabla hajaja katika mwili. So God was telling Abraham, alikuwa akimwambia Ibrahim, to have the faith, awe na imani, to bring Isaac, kumleta Isaka, from the unseen, kutoka katika yale yasiyoonekana, to the seen, kuja katika yale yanayoonekana. Faith is an evidence. Imani ni ushahidi. Isaac was there. Isaka alikuwa pale. But the eyes of Abraham, lakini macho ya Ibrahim, could not declare him. Yasingeweza kumtangaza. So faith, hivyo imani, is not you, sio wewe, trying to bring it to manifestation, ukijaribu kuyaleta katika madhihirisho, which God has not ordained in your path, ambayo Mungu hakuyakusudia njiani mwako. Are you together with me? Mpo pamoja nami? We try to bring things, tunajaribu kuleta vitu, that are not in our path, ambayo vitu ambavyo havipo njiani mwetu. But everything, lakini kila kitu, God ordained, Mungu alichokisukusudia, along your path, miaka mingi kuja njiani mwako, God, Mungu, will bring it into manifestation. Do you understand now? Je, unaelewa sasa? Why you pray for a car? Unapoomba kupata gari. And along the path. Na njiani. God had not put a car. Mungu hajaweka gari. Are you together with me? Mpo pamoja nami? It's like a lot. It's like a lot. Ni kama barabara. Lot. Kama lutu. Amen. Amen. To start praying. Akianza kuomba. Oh heavenly Father. Oye Baba wa mbinguni. Let it be me. Hebu iwe mimi. To bring forth. Kunilete. That promised son. Yule mwana wa ahadi. Would it be possible? Je, ingewezekana? Because it was not along the line of Lord to do that. Kwa kuwa ikuwa katika njia ya Mungu kufanya hivyo. That's why. Ndiyo sababu. Hebrews chapter 11. Waebrania sura 11. When the faith is being described. Wakati imani inapoelezewa. Everybody is being described. Akila mwili umeelezewa. According to the line that God had ordained for them. Kulingana na njia ambayo Mungu aliwakusudia. By faith Abraham. Kwa imani Ibrahim. By faith Moses. Kwa imani Musa. Abraham. Ibrahim. Could not pray. Asingeomba. To fulfill what was given to Moses. Akutimiza yale aliyopewa Musa. Hallelujah. Every one of us. Kila mmoja wetu. There is a path of life. Kuna njia ya maisha. That God has ordained for you. Ambaye Mungu amekukusudia wewe. And whatever God ordained. Na chochote Mungu alichokusudia. Come along that path of life. Kije kwenye hiyo njia ya maisha. You can pray it. Unaweza ukaomba. Into your path. Yaje njiani mwako. And God shall always do it for you. Na Mungu wakati wote atakutendea. Are you together with me? Mpo pamoja nami? So faith. Hivyo imani. Brother Branham says. Ndugu Branham anasema. Is the revelation. Ni ufunuo. Of the will of God. Wa mapenzi ya Mungu. For you. Kwa ajili yako. You see we can preach faith. Unaona tunaweza kuhubiri imani. Until we frustrate people. Mpaka tunawachanganya watu. Because they'll be trying to bring things. Kwa kuwa watajaribu kuvileta vitu. Into their path. Njiani mwa. Which God ambavyo Mungu did not put along their path. Hakuweka njiani mwa.
And people will be frustrated. Na watu watachanganyikiwa. They will go into praying and fasting. Watakwenda kuomba na kufunga. And they say they are trying to pull faith down. Na wakisema najaribu kuvuta imani. And they try to pump faith. Na wanajaribu kuipampu imani. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. You can pump faith for 1,000 years. Unaweza kupampu imani kwa miaka 1,000. But if it was not along the line of your path. Lakini kama ikuwa njiani mwako. God will not do it for you. Mungu hata kutendea. Have you heard me? Brother Branham was in a discernment line. Alikuwa katika mstari wa upambanuzi. And all of a sudden, na mwishowe, the Holy Spirit Roho Mtakatifu moved and went another way. Akatembea na kwenda njia nyingine. And says you are healed. Na akasema umeponywa. You right there. Wewe pale. Looking at me. Unanitazama. Seated on a pink pillow. Umeketi katika mto. Then, katika mto akokalia. Akaamka. He says, rise up. Akasema simama. You are healed. Umeponywa. You did not know. Hukujua. That you had that much faith, did you? Kwamba una imani kiasi hicho, sivyo? Hallelujah. Hallelujah. And then he said, na ndipo anasema, faith is unconscious. Imani ni kitu usichojua. Brother Branham says here. Ndugu Branham anasema hapa. Now some thinks that it's mental conception of the word. Baadhi wanadhani kwamba ni mawazo ya kiakili. But that's not right. Kuhusu neno. Lakini hiyo sio sawa. Faith is a substance. Imani ni kitu halisi. Faith is not a myth. Imani sio kitu cha kudhania. Faith is a substance of things. Imani ni halisi ya mambo. For hoped for. Ni imani ni bayana ya mambo ambayo unayatumainia. The evidence. Ushahidi. To have an evidence. Kuwa na ushahidi. It must be a substance. Lazima kuwe ni kitu halisi. So it's not just something. It's not something. Imani sio kitu fulani. That you imagine in your mind. Ambacho unawazia ndani mwako. It is something. Ni kitu. That you absolutely have. Ambacho kihalisi unacho. Amen. Amen. Something that you possess. Kitu fulani ambacho ni mali yako. In your own being. Katika utu wako mwenyewe. And what is it? Na hicho ni nini? It's the evidence. Ni ushahidi. Of things hoped for. Wa mambo ambayo unayatumainia. It's the evidence of things. Ni ushahidi wa you do not have yet. Ushahidi wa mambo ambayo haunayo bado. But you have the authority of God. Lakini unayo mamlaka ya Mungu. To say you have it. Kusema unayo. It exists in a spirit world. Yamekuwepo katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Amen. So that inside teacher. Kwamba huyo mwalimu wa ndani. Takes the word. Analichukua neno. And makes it relevant to the inner man. Na kulifanya hilo halisia kwa mtu wa ndani. And that's what we call revelation. Na hicho ndicho tunaita ufunuo. By the inside teacher. Kwa mwalimu wa ndani. Taking the word akilitwane and making it relevant to you na kulifanya halisi kwako and it touches you directly na inakugusa wewe moja kwa moja you feel like there was a punch on the inside man unaona kana kwamba kulikuwa na pigo la yule mtu wa ndani and start saying hey unasema ah that's what we call revelation hicho ndicho tunaita ufunuo a minister can teach it Mhuduma anaweza akafundisha hilo. But the spirit must reveal it. Lakini roho lazima afunue hilo. To he that has an ear. Kwa yeye aliye na sikio. That's why when you come to church. Ndio sababu unapokuja kanisani. You come as an individual. Unakuja kama mtu binafsi. When you hear. Unaposikia. You receive. Unapokea. And God performs. Na Mungu anatenda. If somebody next to you. Kama mtu mwingine pembeni yako. Doesn't have an ear. Ambaye hana sikio. He should not affect my ear. Haipasi aathiri sikio langu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You see, unaona, what God speaks to, kile Mungu anachonena, is the germ of life. Hiyo ni mbegu ya uzima. That's what God speaks to.
Kile ndicho Mungu anachonena. He doesn't speak to my ear. Haneni na sikio langu. He speaks to the germ of life. Anaizungumzia ile mbegu ya uzima. And that germ of life, na ile mbegu ya uzima, it is a part of God himself. Ni sehemu ya Mungu mwenyewe. Are you hearing now? Je, unasikia hilo? The prophet says, Nabii anasema, God created man. Mungu alimuumba mwanadamu. Of himself. Kutoka kwake mwenyewe. So if God is the word, kama Mungu ni neno, this man is the word. Mtu huyu ni neno. Hallelujah. Hallelujah. And when God is speaking, na wakati Mungu anaponena, he is speaking to this man. Ananena na mtu huyu. Faith comes by hearing. Imani huja kwa kusikia. And hearing by the word of God. Lakini kusikia kwa neno la Mungu. Faith comes by hearing. Imani huja kwa kusikia. By the seed gene. Kwa ile mbegu ya uhai wa mbegu. His father. Kutoka kwa baba yake. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. He that has an ear. Yeye aliye na sikio. Let him hear what the Spirit says to the church. Na eba asikie yale Roho anena na kanisa. So the ear spoken of here, asasa kukuzungumza kuhusu sikio, is connected to the seed gene. Imeungana na ule uhai wa mbegu. That is given to every elect. Ambaye imetolewa kwa kila mteule. This seed here, mbegu hapa, was planted in a ground of clay. Ilipandwa katika ardhi ya udongo. Genesis chapter 2. Ayo ni Mwanzo sura ya 2. God planted. Mungu alipanda. The seed gene. Mbegu ya uzima. In the Tanzanian ground of clay. Andani ya mwili wa udongo wa Kitanzania. And now this man here. Na sasa huyu mtu hapa. That we know as Lambert. Ambaye tunamjua kama Lambert. He has got another life. Ana uhai mwingine. That come from God. Unaotoka kwa Mungu. It's not this body here. Sio huyu mwili hapa. Which was hybrid in birth. Ambao ulikuwa chotara kwa kuzaliwa. But on the inside here. Lakini yule wa ndani hapa. There is a nature of God. Kuna asili ya Mungu. There is a likeness of God. Kuna kufanana na Mungu. There is a seed gene there. Kuna uhai wa mbegu. The one who has the ear. Huyo ndio aliye na sikio. And that's the one God talks to. Na huyo ndio Mungu anayezungumzia. That's the one who catches faith. Huyo ndio anayekamata ufunuo. Are you together with me? Je, uko pamoja nami? Amen. Amina. Now let me tell you here. Hebu niwaambie hapa. The seed. Mbegu. Of the word. Mbegu ya neno. Comes by the body. Inakuja kupitia mwili. Brother Branham says so. Branham anasema hivyo. It comes by the word. Inakuja kwa neno. We had a very anointed man. Kulikuwa na mtu aliyetiwa mafuta sana. The Bible says he was devout. Biblia inasema alikuwa devout. Totally committed. Alikuwa amejitoa. And his name was Cornelius. Na jina lake lilikuwa ni Cornelius. Cornelio. He prayed. Aliomba. Until God opened heaven. Mpaka Mungu akafungua mbingu. The angel came down. Malaika akashuka. Very prayerful man. Mtu muombaji sana sana. But God. Lakini Mungu. Told him. Alimwambia. The seed of eternal life. Mbegu ya uzima wa milele. Go to Joppa. Nenda. Joppa. The place is called Joppa. Anaenda ile eneo la Joppa. Amen. Amina. There is one upstairs. Kuna mtu juu kule. He is praying. Anaomba. He is called Peter. Jina lake Petro. Cornelius was an elected seed. Cornelio alikuwa ni mbegu mteule. So when the seed, wakati mbegu, prayed and God opened the heavens, alipoomba na Mungu akafungua mbingu, the seed had to come by the body. Mbegu ilipaswa ije kupitia mwili. And when Peter went there, na Petro alipoenda pale, the Bible says, Biblia inasema, while Peter yet spake, wakati Petro alipokuwa akinena, the Holy Ghost, Roho Mtakatifu, came from heaven, akashuka toka mbinguni, filled them there, akawajaza pale. The seed, mbegu, comes by the body. Ilikuja kupitia mwili. I'm building something here. Najenga kitu fulani hapa. There was a man. Kulikuwa na mtu. Who knew how to stay home. Aliyejua jinsi ya kukaa nyumbani. And studied his tapes. Na akawa akisoma kanda zake. He studied the books. Akasoma vitabu. He was moving
from Jerusalem. Alikuwa anatembea toka Jerusalem. And he was going back. Alikuwa akirudi. And he was so faithful studying. Alikuwa akisoma kwa uaminifu. But then, lakini basi, he was misplacing scripture. Alikuwa akiweka maandiko mahali pasipo pa kwake. He gets this one, puts it there. Anachukua ile anaweka pa. He gets this one, puts it there. Anachukua ile anaweka pa. And God said. Na Mungu akasema. Philip. Filipo. Go and join that chariot. Nenda kaungane na njia hiyo. Go and help the man. Nenda kumsaidia mtu yule. Because it must be seed. Kwa kuwa lazima iwe mbegu. Talking to seed. Ikinena na mbegu. Hallelujah. Hallelujah. I placed a seed. Niliweka mbegu. In a body. Ndani ya mwili. To reach the seed. Ifikie mbegu. Are you together with me? Mko pamoja nami? So I want to tell you. Nataka kukwambia. If you are seed. Kama wewe ni mbegu. And you come to church. Na umekuja kanisani. You always be able. Wakati wote utaweza. To the seed. Kupokea toka kwa mbegu. The fellowship we have. Ushirika tulionao. Is a seed to seed. Ni mbegu kwa mbegu. That's what gives divine fellowship. Hicho ndicho kinacholeta ushirika wa kiungu. Come here. Hauji hapa. Simply because you know how to walk. Kwa sababu tu unaweza kutembea. And get to church. Na kuja kanisani. You need to be like a David. Imekupasa kuwa kama Daudi. I was happy. Alikuwa na furaha. They said unto me. Waliponiambia. Let's go to the house of the Lord. Twende katika nyumba ya Bwana. And when he got there. Alipokwenda pale. He said. Alisema. Worship the Lord, oh my soul. Worship the Lord all my soul. Amwabudu Mungu e nafsi yangu. And all that's within me. Na kila kilicho ndani yangu. My body has brought me here. Mwili wangu umenileta hapa. The seed will worship God. Lakini mbegu itamwabudu Mungu. The seed will listen to the word. Mbegu itasikiliza neno. That's why. Ndio sababu. It's so dangerous. Ni hatari sana. To open your negative channel. Kufungua mlango wa mambo mabaya. Even when God speaks. Hata wakati Mungu anaponena. You will not know. Hutajua. As ministers. Kama wahudumu. We have to help the people. Itawapasa kuwasaidia watu. To become one body. Wawe mwili moja. The seed. Mbegu. Comes by the body. Inakuja kupitia mwili. So let me tell you now. Hebu niwaambie sasa. God Mungu speaks to a dedicated ministry. Ananena na huduma iliyojitoa. And he tells him. Na anamwambia. This is how you have to get to the people. Hivi ndivyo imekupasa kuwaendea watu. This is the message you have to give them. Huu ndio ujumbe imekupasa kuwapatia. I know some of you ministers here. Najua baadhi ya ninyi wahudumu hapa. You spend sleepless nights. Mnakuwa na usiku ambao hamlali. Midnight you jump out of the body, I mean out of the bed. Katikati ya usiku na ruka toka kitandani. God has spoken to you. Mungu amenena na wewe. Pick up your pen and write. Unachukua peni yako na kuandika. You don't sleep. Haulali. You are balancing scriptures. Unalinganisha maandiko. You are balancing quotes. Unalinganisha nukuu. You are asking God to speak to you. Unamuomba Mungu akuzungumzie. You have been in the presence. Umekuwa katika uwepo. And you are coming out with thus says the Lord. Na unakuja na Bwana asema hivi. Are you together with me? Mpo pamoja nami? You are Elisha. Wewe ni Elisha. But then Gehazi. Lakini ndipo Gehazi. Also come in the same channel. Lazima aje katika njia ile ile. In order to benefit. Ili anufaike. From thus says the Lord. Kutoka kwa Bwana asema hivi. That's divine fellowship. Huo ni ushirika wa kiungu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. In the inner veil. Katika lile pazia la ndani. We shut out the world. Tunafungia nje ulimwengu. We shut out our feelings. Tunafungia nje hisi zetu. We want a fellowship with God. Tunataka tuwe na ushirika na Mungu. So, let's go to the scripture. Twende kwenye maandiko. Romans chapter 10. Warumi sura ya 10. Verse 17. Mstari wa 17. Faith. Imani. So then faith cometh by hearing. Basi imani huja kwa kusikia. And hearing. Na kusikia. By the word of God. Kwa neno la Mungu.
Faith. Amen. Cometh by hearing. Huja kwa kusikia. And hearing. Na kusikia. By the word of God. Neno la Mungu. Because you are a part of that word. Kwa sababu wewe ni sehemu ya hilo neno. It's until you become the word. Ni mpaka utakapokuwa neno. That you can hear the word. Ndio unaweza kusikia neno. That's what Roman is saying. Hicho ndicho Warumi anachosema. You don't hear by this. Hausikii kwa hii. You hear by this. Unasikia kwa hii. We hear by the word. Tunasikia kwa neno. And once we hear. Na tunaposikia. It directly transforms into the faith of Jesus Christ. Moja kwa moja inabadilika kuwa imani ya Yesu Kristo. Not your faith now. Sio imani yako sasa. But the faith of Jesus Christ. Lakini imani ya Yesu Kristo. It is supernatural faith. Ni imani ya kiungu. That's the atmosphere. Hiyo ndio mazingira. Which the seed gene needs. Ambayo uhai wa mbegu unahitaji. Father. Baba. I've come to hear from you. Nimekuja kusikia toka kwako. And once you come down here. Na mara unapokuja chini hapa. The word begins to distill as the dew. Neno linaanza kukaa ndani yako. To distill is to drip in. Linaanza kuingia ndani yako. Pole pole. Slowly. Kama mvua ile na nyesha in a good way. Like a rain. Raining in a good way. Na nyesha vizuri. You see when God. Unaona wakati Mungu. Is giving revelation. Anatoa ufunuo. He said I'll give you former and latter rain. Moderately. Anasema nitakupa mvua ya kwanza na ya masika pole pole. If the rain is too much. Kama mvua ni nyingi sana. It kills the crop. Inaua mazao. I'll give you the former. Nitakupa mvua ya kwanza. And latter rain. Na mvua ya baadaye. Moderately. Pole pole. And that's what you are receiving. Na hicho ndicho unachopokea. Moderately. Pole pole. Step by step. Hatua kwa hatua. Amen. Amen. So he says here. Anasema hapa. In Deuteronomy chapter 32. Katika kumbukumbu 32. And verse 2. Mstari wa pili. My doctrine shall drop as the rain. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua. My speech shall distill as the dew. Maneno yangu yatatona tona kama umande. As the small rain upon the tender herb. Kama manyunyu juu ya majani mabichi. And the showers upon the grass. Kama matone ya mvua juu ya mimea. I am sure the word is distilling. Na hakika neno linatona tona. And every one of you. Na kila moja wenu. That is an elect. Ambaye ni mteule. Amen. Amina. You come in. Umekuja before this rain. Mbele ya hii mvua. Faith. Imani comes by hearing. Inakuja kwa kusikia. And hearing by the word of God. Na kusikia neno la Mungu. Anything that's not the word. Kila kitu ambacho sio neno cannot produce result. Haiwezi kuzaa matunda, matokeo. And sometimes we think. Na wakati mwingine tunadhani that faith kwamba imani is a scripture which you read. Ni maandiko ambayo unasoma. But faith lakini imani is a revelation. Ni ufunuo. It is scripture. Ni andiko in perspective. Katika mtazamo. And God supports it in perspective. Na Mungu analiunga hilo mkono kwa mtazamo. Because it's in your channel. Kwa sababu ipo katika njia yako. You remember? Unakumbuka? The man called Ahab. Mtu aliitwa Ahabu. He went into the word. Alikwenda ulimwenguni. And he studied the word. Alikwenda kwenye neno na kulisoma neno. Without anointing. Bila upako. And he discovered. Na akagundua. Ramoth Gilead belongs to Israel. Kwamba Ramoth Gilead ni mali ya Israeli. And then he says, ha. Na ndipo akasema, aha. Hii ni neno ya Bwana hii. This is the word of the Lord.
But is it in season? Lakini je, ni ya majira yake? And he steps forward. Akatoka. And he mobilizes an army. Akaunga akalite akali andaje jeshi la maandiko. I have seen in the scripture. Ramoth Gilead is ours. Sasa ma general wote mko wapi? Na all captains where are you? Ende kwa vita. Let us go to war. Atakuwa nasi. God will be with us. Mungu atakuwa pamoja nasi. Because it's the word of God. Kwa kuwa hii ni neno la Mungu. It must be in perspective. Lazima iwe kulingana na mtazamo. He healed the lame. Yeye anaponya viwete. But he goes to the pool there. Lakini alikwenda kwenye kile kwenye lile bwawa. Too many sick people. Kulikuwa na wagonjwa wengi. He goes to one. Alikwenda kwa mmoja. And is God himself. Na ni Mungu mwenyewe. But we put pressure on the people. Lakini tunaweka msukumo kwa watu. Bring the sick. Lete wagonjwa. They will see the power of God. Wataona nguvu za Mungu. And the people leave frustrated. Na watu wanaondoka wamechanganyikiwa. Because they've seen nothing. Hawajaona chochote. They begin to doubt God. Wanaanza kumtilia Mungu mashaka. Let's understand faith. Hebu tuielewe imani. In the true perspective. Katika mtazamo wa kweli. Faith comes by hearing. Imani huja kwa kusikia. And hearing by the word of God. Na kusikia neno la Mungu. So the seed gene itself. Hivyo mbegu ya neno yenyewe. Amen. Is the one that listens to God. Kwa ndani ya yule anayemsikia Mungu. And that seed gene. Na hiyo mbegu ya neno. Once it hears from God. Inaposikia toka kwa Mungu. It produces another type of faith. Inazalisha aina nyingine ya imani. Completely different. Tofauti kabisa. If it has come direct. Kama imekuja moja kwa moja. Revelation to the seed gene. Katika ufunuo wa mbegu ya neno. Are you together with me? Mpo pamoja nami. What it produces. Kile inachozalisha. Perfect faith. Ni imani kamilifu. We shall go into scripture. Tutakwenda kwenye maandiko. Now. Sasa. There are several kinds of faith here. Kuna aina mbalimbali za imani hapa. There is natural faith. Kuna imani ya kikawaida kibinadamu. That when I go down to bed. Kwamba napokwenda kulala. I will wake up tomorrow. Nitaamka kesho. Si nabii alisema hiyo ni imani. The prophet said that this is a faith. It's a natural faith. Ni imani ya kimwili. That when I stand up, kwamba naposimama, I'll walk. Nitatembea. That's faith. It's natural faith. Hiyo ni imani ya kimwili. Then there is faith. Nipo kuna imani. Which is our faithfulness. Ambaye ni uaminifu wetu. Which the church of Thyatira had. Ambayo kanisa la Thyatira ilikuwa nayo. This is the same faith. Na hii ni imani ile ile. Peter was exercising. Ambayo Petro alikuwa akiitendea kazi. When he was trying to walk on the water. Alipokuwa anajaribu kutembea juu ya maji. We shall go to scripture. Tutakwenda kwenye maandiko. It's a natural confidence. Ni ujasiri wa kimwili. Which you have in God. Ambao nao kwa Mungu. It may produce results. Inaweza ikazaa matokeo. It may not produce the result. Inaweza isizae matokeo. That's a, you know, another type of faith. Hiyo ni aina nyingine ya imani. That's now what we call faithfulness. Hiyo tunaita uaminifu. And Brother Branham. Na ndugu Branham. When he was praying for the people. Alipokuwa anaombea watu. He was bringing them into that faith. Alikuwa anawaleta katika imani hiyo. Repent your sins now. Atubuni dhambi zenu sasa. Are you together with me? Mpo pamoja nami? To be in channel. Ilikuwa katika mkondo. Peradventure God will do something for you. Pangine Mungu atakufanyia kitu. Faithfulness. Uaminifu. Okay. Let us go to Revelation 2:19 very carefully here. Twende katika Ufunuo 2:19 kwa utulivu hapa. He says, "I know thy work."
works. Nayajua matendo yako. And charity. Na upendo. And service. Na uduma. And faith. Na imani. And thy patience. Na subira yako. And thy works. Na matendo yako. And the last be more than the first. Matendo yako ya mwisho yazidi yale ya kwanza. Now, all these virtues is speaking about. Sasa matendo haya mema anayozungumzia. They are natural virtues. Ni matendo ya kimwili. I know thy faith. Najua imani yako. But meaning your human confidence in me. Lakini wewe na imani yako ya kibinadamu kwangu. That's the faith Peter. Hiyo ndio imani Petro. Used on the water. Alikuwa anaitumia kwenye maji. He walked a little bit. Na alitembea kidogo. And then finally sank. Mwishowe akazama. That's a faith. Hiyo ni imani. That can fail. Inaweza kushindwa. For him to walk. Ili atembee. He needed the faith of Jesus Christ. Alihitaji imani ya Yesu Kristo. He extended the hand. Ambaye angemshika mkono. And by Jesus' faith. Na kwa imani ya Yesu. He could be able to walk. Angeweza kutembea. Asante ndugu. Thank you brother. Let's go to the quote. Twende kwenye nukuu. Brother Branham says. Ndugu Branham anasema. I know your faith. Najua imani yako. Now he does not say. Sasa hasemi. He did like he did to the church of Pergamos. Kama alivyofanya kwa kanisa la Pergamo. You hold my faith. Meshikilia imani yangu. To Thyatira. Kwa Thyatira. I know thy faith. Najua imani yako. To Pergamos. Kwa Pergamo. You hold my faith. Meshika imani yangu. Are you there? Mpo pale. Rightly dividing the word of truth. Alikigawa neno la kweli sawa sawa. He is not talking about his faith now. Hazungumzi imani yake sasa. But is commanding them. Lakini anawaamuru. For their faithfulness. Kwa ajili wapate uaminifu wao. Hallelujah. Hallelujah. That's another type. Hiyo ni aina nyingine. A man's faithfulness. Uaminifu wa mtu. Which eventually moves God. Ambayo mwisho inamfanya Mungu atende. And God. Na Mungu. Honors this kind of faith. Anaheshimu aina hii ya imani. But it's not the faith. Lakini sio imani. Described in Romans 10:17. Ambayo inaelezewa katika. The Warumi of Romans 10:17. Imani ya Warumi 10:17. Is perfect faith. Ni imani kamilifu. It is a revelation. Ni ufunuo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. But much as God. Lakini kadiri Mungu. Respects that faithfulness. Anapoheshimu uaminifu. It fails. Inashindwa. Sometimes. Wakati mwingine. And this faith. Na imani hii. Can give miracles. Inaweza katoa miujiza. But it's only limited. Lakini kwa kiwango kidogo. To that ability. Kwa uwezo huo. That faith. Imani hiyo. Cannot give the new birth. Haiwezi kuleta kuzaliwa mara ya pili. Come on now. Tazama sasa. The new birth. Kuzaliwa mara ya pili. Come not because you've heard with your audio ears. Hakuji kwa wewe kusikia kwa sikio lako la sauti. Lakini kwa sababu seed gene. Uhai wa mbegu. Has been contacted. Imefikiwa. And that faith. Na imani hiyo. Which is perfect faith. Ambayo ni imani kamilifu. Is not just agreement with belief system. Asio tu kuoji kwamba naamini huu mfumo. Nimesoma hili kitabu ya Nyakati 7. I have read this message, the book of seven charges. Ubatizo. I have understood the baptism. Sasa mnichukue maji mnibatize. So take the water, baptize me. God. Mungu. Must contact the inner man. Lazima wasiliane na mtu wa ndani. The new birth. Kuzaliwa mara ya pili. Is a supernatural thing. Ni jambo la kiungu. You can't do it yourself. Huwezi kufanya hilo mwenyewe. It takes the faith of Jesus Christ. Inahitaji imani ya Yesu Kristo.
now we can understand sasa tunaweza kuelewa why we have people kwa nini tunao watu in the church ndani ya kanisa but cannot obey the principles of the word lakini hawezi kutii kanuni za neno. They have got all the quotes. Wananukuu zote. But they are a problem. Lakini wako shidani. They joined the belief system. Wamejiunga na mfumo wa kuamini. Mumenisikia wandugu? Have you heard, brothers? Wacha tujieleze hivi vizuri. Let us explain this in details. Brother Branham in the Pergamon church. Ndugu Branham katika kanisa la Pergamon. I'm trying to break down the understanding of faith. Nataka nilivunje huu uelewa kuhusu imani. That we may never come to a point ili tusifikie mahali where we condemn God. Ambapo tunahukumiwa na Mungu. Simply because we don't understand what we are getting involved with. Eti tu kwa sababu hatuelewi kile ambacho tumehusiana nacho. Brother Branham says. Branham anasema. In this Pergamon age. Katika wakati wa Pergamon. Where men were humanizing salvation. Ambapo watu walikuwa wakifanya wokovu wa kibinadamu. Having turned from that. Salvation is of the Lord. Wakigeuka toka kwenye ile ya kwamba wokovu ni wa Bwana. Having cast aside the doctrine of election. Wakitupilia mbali fundisho la uteule. They throw it away. Walilitupa mbali. When you preach election, unapohubiri uteule, the people stumble. Watu wanajikwaa. Jonah in the belly of the whale. Katika tumbo la nyangumi. He said salvation. Alisema wokovu. Is of the Lord. Ni wa Bwana. You can't produce it. Huwezi kuzalisha. With own mind. Kwa akili yako mwenyewe. You must be born again. Lazima uzaliwe mara ya pili. Amen. Amen. So they cast aside the doctrine of election. Walitupilia pembeni fundisho la uteule. And open wide the church door. Na kufungua kwa mapana mlango wa kanisa. And their fellowship. Na ushirika wao. To any. Kwa chochote. Yoyote. Kwa yoyote. And all who subscribe to their tenets. Na yoyote ambaye alielezewa katika taratibu zao. Amen. In Amen. This age. Katika wakati of rapid degradation. Katika momonyoko mkubwa. There were still a few. Bado kulikuwa na wachache. Who had the measure. Ambao walikuwa na kipimo. Of that faith. Cha hile imani. Of our Lord Jesus Christ. Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. Are you together with me? Mpo pamoja na. Still a few. Bado kulikuwa na wachache. Amen. And not only use that faith. Na sio tu waliitumia hiyo imani. In acts of power. Katika matendo ya nguvu. But with this too. Lakini walidumu. Those who dare to say. Walidumu na wao waliothubutu kusema. Saved. Kwamba walikuwa wameokolewa. Simply on the grounds of joining a church. Kiraisi tu heti kwa sababu alijiunga na kanisa. They knew that. Walijua hilo. No man could truly be. Hakuna mtu ambaye angeweza kuamini kihalisi. Unto eternal life. Hata kupata uzima wa milele. And the righteousness of God. Na haki ya Mungu. Apart from the measure. Ambali na kipimo. Of the faith. Cha imani. Of the Lord Jesus himself. Ya Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Mpaka Bwana aje. Until the Lord comes. Atuguze. And grow us. Azae. To be God. Maisha mapya. Sindio? To be God the new life. Is that true? The priesthood of Melchizedek. Ukuhani wa Melchizedek. Is a creative priesthood. Ni ukuhani unaoumba. Praise the Lord. Bwana asifiwe. He says, as today's church anasema kama leo kanisa is filled with mental believers limejawa na waaminio wa kiakili who endorse the virgin birth ambao wanashikilia kuzaliwa kibikira wanabaliana wanakubaliana amen na kuzaliwa kibikira virgin birth
na kuzaliwa kibikira, the shed blood, damu iliyomwagwa, going to church, kwenda kanisani, taking communion, wakifanya ushirika, and are not born at all, na hawajazaliwa kabisa. That's the problem we have. Hiyo ndio shida tuliona. The new birth, kuzaliwa mara pili, is a life, ni uhai. Oh, God have mercy. Mungu aturehemu. There's two types of faith now. Kuna imani mbili, aina mbili. Natural faith. Imani ya kimwili. And your faithfulness. Na uaminifu wako. But we also have faith. Lakini pia tunayo imani. In 1 Corinthians 12. Katika Wakorinto wa kwanza 12. Which is one of the gifts of the Spirit. Ambayo ni moja ya vipawa vya Roho. Which can work once. Ambaye naweza ikafanya kazi mara moja and never work again. Na isitende kazi tena. That's how Brother Branham says the gifts of 1 Corinthians work. Ndivyo nabii anavyosema vipawa vya Wakorinto vinavyotenda kazi. You may prophesy once. Unaweza katoa unabii mara moja. You don't have to call yourself a prophet forever. Haikupasi kukujiita wewe nabii milele. A gift of faith. Kipawa cha imani may use you, kinaweza kikakutumia to raise the cripple today, kumuinua kiwete leo. But don't you think you are going to have that all the time? Usidhani kwamba utakuwa na hiyo wakati wote. Let me go to the fourth one. Hebu niende kwa ile ya nne, the fourth perspective of faith, mtazamo wa nne wa imani. We have faith, tunayo imani. That uses the gifts, ambayo inatumia karama, without the new birth, bila kuzaliwa mara ya pili. I'll prove it. Nitathibitisha. Without the new birth, bila kuzaliwa upya. And God allows this faith, na Mungu anaruhusu imani hii, as a way of declaring his power among the rebellious. Kama njia ya kutangaza nguvu zake miongoni mwa wale walioasi. Peradventure. Pengine. Amen. Amen. They go beyond the sign. Wamekwenda mbali. And wonder ministry. Na wakiwa katika huduma. To touching the person. Kumgusa mtu. Of that gift. Kwa mwenye hicho kipawa. So God, hivyo Mungu, is long suffering. Ni mvumilivu. Let's go to Psalms. Tuende katika Zaburi. Chapter 68. 68. Zaburi ya 68. Psalm 68. Zaburi ya 68. Is a New Testament scripture. Ni andiko la Agano Jipya. In the Old Testament. Ndani ya Agano la Kale. Muko wa ndugu. Are you there, brethren? Mnanifahamu? Do you understand me? Ninataka niwalete kwa kipindi. I want to bring you to a place. Come where everybody will see that he has faith. Ili kila mtu ajue kwamba anayo imani. You don't have to go somewhere. Haikupasi kwenda mahali fulani. To look for faith. Kuitafuta imani. You have enough faith. Unayo imani ya kutosha. To produce everything. Kuzalisha kila kitu. That God put along your path of life. Ambacho Mungu ameweka katika njia ya maisha yako. Psalm 68 verse 18. Zaburi ya 68 mstari wa 18. David in the spirit says. Daudi katika roho anasema. Thou hast ascended on high. Wewe umepaa juu. He's talking about Christ. Anamzungumzia kuhusu Yesu Kristo. Thou hast led captivity captive. Umeteka mateka. When Christ emptied a paradise. Wakati Kristo alipofanya paradiso iwe tupu. Thou hast received gifts for men. Wewe umewapa watu vipawa. For the rebellious also. Naam, hata na wakaidi. That the Lord God might dwell among them. Bwana Mungu akae nao. So these areas, hapa katika eneo hili, need a lot. Inahitaji
of discernment. Inahitaji upambanuzi mwingi. This was David. Huyu ilikuwa ni Daudi. Under New Testament anointing. Akiwa na upako wa agano jipya. Teaching us about another phase of faith. Akitufundisha juu ya aina nyingine ya imani. How many will come? Wangapi watakuja? And tap into that faith. Na kuchukua hiyo imani. Without a new birth. Bila kuzaliwa upya. And even in this message. Na hata katika huu ujumbe. People are tapping into that dimension. Watu wamefika kwenye hicho kiwango. And it causes them. Na inawafanya wao. To look down upon the people who teach the word. Wawadharau wale watu wanaowafundisha neno. To put the church in order. Ambao ingeweka kanisa katika utaratibu. Brother Branham says preaching usually catches the sinner. Nabii Branham anasema wakati wote mahubiri humkamata mwenye dhambi. To bring him under condemnation by the word. Kumleta yeye katika hukumu ya neno. But teaching. Lakini mafundisho. Places a man positionally. Inamweka mtu mahali pake. What he is. Kila anachohitaji. And we can never rightly be able to have faith. Na hatuwezi kuwa na imani. Until. Mpaka. Positionally. We know who we are. Tujue hasa sisi ni nani mahali petu. Hiyo ni nukuu ya nabii. That is the prophet's quote. God Mungu wants us to rise above that kind of faith. Anataka sisi tuwe juu ya aina hiyo ya imani. Of just tapping into the anointing. Ya kuingia tu kwenye upako. He wants us to stand. Anataka tusimame. Until the Holy Ghost. Mpaka Roho Mtakatifu. Contacts the seed gene. Anawasiliana uhai wa mbegu. And gives it a new birth. Na kuipa kuzaliwa upya. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You see the purpose of that faith. Unajua lengo la hiyo imani. That comes by hearing. Ambaye anakuja kwa kusikia. By the seed gene. Kwa uhai wa mbegu. Is to help you. Ni kukusaidia. To position yourself in the body. Ujiweke mwenyewe mahali pako ndani ya ule mwili. You get planted in the vineyard. Umepandwa katika shamba la mizabibu. You get identified as a bride tree. Umepata sehemu yako katika mti wa bibi harusi. It helps you to bring forth your fruit. Inakusaidia wewe kuzaa matunda. He says even the rebellious. Anasema hata wakaidi. I'll give them the opportunity. Nitawapa nafasi. To testify. Kushuhudia about the resurrected Christ. Juu ya Kristo aliyefufuka. By signs and wonders. Kwa ishara na maajabu. Among them. Miongoni mwao. Let's go to Luke chapter 13. Twende katika Luka 13. Verse 6. Mstari wa 6. Mnampenda Bwana? Do you love the Lord? Verse 6 here. Mstari wa 6 hapa. He says he spake also this parable. Akanena nao mfano huu. A man had planted a fig tree in his vineyard. Mtu mmoja alikuwa na mtini ameupanda katika shamba lake la mizabibu. And he came and sought fruit thereon. Akaenda kitafuta matunda juu yake. And found none. Asipate. The emphasis of the husbandman. Msisitizo wa huyu mpanzi hapa. Is fruit. Ni matunda. In due season. Kwa wakati wake. Not producing fruit for the former age. Sio kuzaa matunda kwa wakati uliopita. That when the master comes in season. Wakati Bwana ajapo kwa wakati wake. He finds again the tree doesn't have fruit in season. Atakuta tena mti hauna matunda kwa wakati huo. Ya wakati. Matunda ya wakati. Verse 7. Mstari wa 7. Then said he unto the dresser of his vineyard. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu. Behold the 3 years. Tazama miaka mitatu. I come seeking fruit on this fig tree. Mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu. And find none. Nisipate kitu. Cut it down. Ukate. Why cumbereth it to the ground? Mbona hata nchi unaiharibu? When we are bearing no fruit. Tunapokuwa tuzai matunda. The master says cut it down. Bwana anasema ukate.
And he answering said unto him, Lord, akajibu akamwambia Bwana, let this tree alone this year also. Uache mwaka huu nao. It shall I shall dig about it. Nitaupalilia. And dung it. Niutilie samadi. Put the manure. Weka samadi. Amen. Amen. Water it a little bit. Umwagilie kidogo. And see whether it will come. Naona kama utafikia. And bring forth fruit. Na kuzaa matunda. In season. Kwa wakati wake. And if it bear fruit well, na ukizaa matunda baadaye vema. And if not, then after that thou shalt cut it down. Na usipozaa ndipo ukate. That's the type of believer. Hiyo ni aina ya muaminio. Tapping into the anointing, akiupata upako. And fails to see the greater purpose. Na kuona lile kusudi kuu. Failing to see the greater purpose. Kushindwa kuona kusudi kuu. The brother here said, ndugu hapa alisema, the moment you see the sign, mara unapoona ishara, is because you've got some bit of shaka mashaka fulani. It's because you have a little doubt. Lakini kama uona jua sehemu palo nenda, but if you know where exactly you're going, unageuka kushoto, you cut left, unageuka kulia, you turn right, mpaka unafika pale unapoenda, until you reach where you are going. You don't mind. Hujali whether there is a sign, kama kuna ishara, or there is no sign, au hakuna ishara. Hallelujah. Hallelujah. A true believer, muamini wa kweli, will not mind, hata jali whether he has got signs in his life, kama ana ishara maishani mwake, au hana ishara maishani mwake. Jesus Christ is always good. Yesu Kristo wakati wote ni mwema. Praise the Lord. Bwana asifiwe. That's why Jesus says, even if Yesu anavyosema, on that day, katika siku hiyo, they are not coming to say we had a union. Hawatasema tutakuwa na kuungana. Tulikuwa na, we had a union, tulikuwa na muungano, with the male, na mwanaume. Amen. Amen. They are only coming to say, watakuja kusema, we use that kind of faith, tulitumia aina hiyo ya imani, and performed signs, na kutenda ishara, and wonders, na maajabu, in your name, katika jina lako. Jesus says, Yesu anasema, you tapped into the anointing, mlipakua upako. I never knew you. Kama sikuwajua. Brother Branham says, Branham anasema, now, sasa, we want to speak now upon faith. Tunataka kunena sasa kuhusu imani. This is the message, perfect faith. Huu ni ujumbe wa imani kamilifu. A different type of faith. Aina tofauti za imani. Hallelujah! Hallelujah! He's calling it a different type of faith. Anauita, anaiita hiyo aina tofauti ya imani. He says that's a great faith. Anasema hii ni imani kuu. We are told in the Bible. Tunaambiwa katika Biblia. Faith cometh by hearing. Imani huja kwa kusikia. Now you cannot be saved. Sasa huwezi kuokolewa without faith. Bila imani. So he's talking about the faith of Romans 10:17. Anazungumzia imani ya Warumi 10:17. Perfect faith. Ni imani kamilifu. It's a different type of faith. Ni aina tofauti ya imani. It's the faith that you have today. Ni imani ulionayo leo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Once you have this type of faith, mara unapokuwa na hii imani, it will give you faith. Itakupa imani through your journey, kupita njiani mwako, because this faith here, kwa imani hii hapa, is a substance faith. Ni imani halisi. That's the faith. Hiyo ni imani that Abraham had, ambayo Ibrahim alikuwa nayo. Isaac, kwa Isaac, was a substance, ilikuwa ni kitu halisi, already in the economy of God, tayari katika uchumi wa Mungu. Because God had told Abraham, kwa Mungu alimwambia Ibrahim, I'm giving you this land, nakupa nchi, and your seed after you, na uzao baada ya wewe. And Abraham didn't have a
child. Na Ibrahim akuwa na mtoto. But perfect faith. Lakini imani kamilifu. Was saying. Ilikuwa inasema. There will be an Isaac coming. Kutakuwa na Isaka akija. That is substance faith. Here ni imani halisi. It's not something you are creating. Sio kitu unachokiumba. It's something along your pathway. Ni kitu kipo njiani mwako. Hallelujah. Hallelujah. Brother Branham said. Branham anasema. The disciples. Wanafunzi. Didn't have that kind of faith. Hawakuwa na hiyo aina ya imani. Till they went to Pentecost. Mpaka walipofika Pentecost. That's what Brother Branham said. Hicho ndicho Nabii Branham anasema. But they healed the sick. Lakini waliponya wagonjwa. Did all the miracles. Walifanya miujiza yote. Without perfect faith. Lakini bila imani kamilifu. I love Jesus Christ. Nampenda Yesu Kristo. I thank God for the prophet. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nabii. Thank God for this message. Tunamshukuru Mungu kwa ujumbe huu. Amen. Amen. Brother Branham says here. Branham anasema hapa. Now we see it. Sasa tunaona. It's a quote from perfect faith. Ni nukuu kutoka katika ujumbe wa imani kamilifu. At first. Kwanza. The disciples didn't have this perfect faith. Wanafunzi hawakuwa na aina hii ya imani. Because they had Christ. Kwa kuwa walikuwa na Kristo. They had the word. Walikuwa na neno. Therefore they didn't need the faith. Hivyo hawakuhitaji imani. Walking with him. Wakitembea pamoja naye. But then afterwards. Lakini ndipo baadaye. Christ was in them. Kristo alikuwa ndani yao. Christ in you. Kristo ndani yako. Is that perfect faith? Hiyo ndio ile imani kamilifu. Amen. Amina. He says. Anasema. It is hard then. Ni ngumu basi. To have this perfect faith. Kuwa na imani kamilifu. Without the Holy Spirit. Bila Roho Mtakatifu. It has to bring it. Imempasa alete hiyo. You have faith. Wewe una imani. You have perfect faith. Una imani kamilifu. It is the foundation. Huo ni msingi. Hallelujah. Hallelujah. Upon that faith. Juu ya imani hiyo. Add virtue. Ongeza nguvu. Upon that faith. Juu ya imani. Add knowledge. Ongeza maarifa. Upon that faith. Juu ya imani. Temperance. Ongeza uvumilivu. Hallelujah. Hallelujah. Out of faith. Kutoka kwenye imani. Comes the life. Unakuja uzima. All these virtues. Ya hizi sifa zote. It is perfect faith. Ni imani kamilifu. Substance faith. Imani halisi. We are not saying maybe I'm saved, maybe not. Anasema pangina wa labda. Salvation. Wokovu wangu. Is a substance. Ni kitu halisi. I am a child of God. Mimi ni mtoto wa Mungu. It's your personal Pentecost. Hiyo ni Pentecost ya kibinafsi. That builds that perfect faith. Inayoijenga hiyo imani kamilifu. Let's go to Revelation 2:17. Tende katika Ufunuo 2:17. I have 25 minutes to go. Nina dakika 25 za kuondoka. Amen. Amen. So Revelation 2:17. Ufunuo 2:17. He that has an ear. Yeye aliye na sikio. Do you have an ear this afternoon? Je, una sikio mchana huu? Hallelujah. Hallelujah. If you have an ear, kama unasikia sema hallelujah. Ninataka niwasikie. Amen, you have an ear. Unasikia. Then let him hear. Hebu nasikie. What the Spirit says unto the churches. Ambalo Roho yaambia makanisa. To him that overcometh. Yeye ashindaye. Will I give to eat. Nitampa. Of the hidden manna. Tampa kula ile manna iliyofichwa. I will give him a white stone. Na amenitampa jiwe jeupe. And in na juu the stone juu ya jiwe hili a new name limeandikwa jina jipya written limeandikwa jina jipya which no man knoweth asilo lijua mtu saving he that receiveth it ila yeye anayelipokea. He says anasema I will give him nitampa a white stone jiwe jipya jiwe jeupe in na ndani. I know the Swahili says juu ya ile jiwe lakini ndani humo inside
is where ni pale a new name is written, jina jipya limeandikwa, which no man, ambalo hakuna mtu can know, anayeweza kujua, except he, isipokuwa yeye, that receiveth it, alilipokea. Hallelujah. Hallelujah. This revelation here, ufunuo huu hapa, I mean this faith, imani hii, is a personal revelation, ni ufunuo wa kibinafsi, of the will of God, wa mapenzi ya Mungu, for you, kwa ajili yako. We are trying to get to the bottom of that. Tunajaribu kufika chini kilindi ya hilo. This type of faith, aina hii ya imani, is personal to holder. Ni la kibinafsi kushikilia. And it is classified. Na imewekwa kwa madaraja. Amen. Amen. It's personal to holder. Ni la kibinafsi kushikilia. And it is designed. Na imekusudiwa. To help you. Kukusaidia. Along your path. Njiani mwako. My path. Njia yangu. And your path. Na njia yako. Are different. Ni tofauti. The path of Abraham. Njia Ibrahim. And the path of Moses. Na njia ya Musa. They were different. Zilikuwa tofauti. But the power. Lakini nguvu. That made them to overcome. Iliyowafanya washinde. Came from the same faith. Ilikuja kutoka imani moja. Hallelujah. Hallelujah. From the same faith. Toka kwa imani ile ile. Moses was able. Musa aliweza. To deliver the children. Kuwakomboa watoto. He could not bring forth Isaac. Asingeweza kumleta Isaka. Although Isaac comes by the same faith. Japokuwa Isaka alikuja kwa imani ile ile. Hallelujah. Hallelujah. Moses could not bring him. Musa asingeweza kumleta. Hivyo imani hii hapa. Personal to hold her. Ni ya kibinafsi kushikilia. Hakuna mtu. No woman. Hakuna mwanamume mwanamke. Never know. Anajua. What's in the white stone? Kile kilicho ndani ya jiwe jeupe. Of revelation. Ya ufunuo. Upon which you build your salvation. Juu ya pale ambapo umejenga wokovu wako. You have faith. Wewe unayo imani. There is nothing. Hakuna chochote. Along your path. Njiani mwako. That will bring you down. Ambacho kitakuangusha. You cannot cross into my path. Okay. You cannot cross into my path. Huwezi kuingia njiani mwangu. Amen. Amen. So praise the Lord. Bwana asifiwe. Paulo needed that personal faith. Alihitaji imani ya kibinafsi. Because he had the personal cost run. Kwa kuwa alikuwa na mambo yake ya kibinafsi. This faith here. Imani hii hapa. Cannot be exchanged. Haiwezi kubadilishana. Because this faith. Kwa kuwa imani hii. Is the faith. Ni imani. That gives you the token. Inayokupa wewe ishara. Hallelujah. Hallelujah. Total obedience. Utii mkamilifu. To the word. Kwenye neno. Produces faith. Inazaa imani. That brings down the token. Ambaye inaleta ishara. And this faith here. Na imani hii hapa. Is personal to you. Ni ya kibinafsi kwako. That's why. Ndio sababu. When the midnight cry came. Wakati kilio cha usiku kijapo. Are you together with me? Mpo pamoja nami. The wise virgins. Awale wanawali. They had their oil. Wanawali wenye busara walikuwa na mafuta yao. In the lamp. Kwenye taa zao. And the oil. Na mafuta. Comes from the word. Yamekuja kutoka kwenye neno. Are you together with me? Mpo pamoja nami. So the foolish virgin. Wale wanawali wapumbavu. Said. Walisema. Give us some of your oil. Tupatie mafuta yenu kidogo. Hallelujah. Hallelujah. It is good teaching. Ni mafundisho mazuri. To a Christian. Kwa Mkristo. To share what we have. Kushirikiana tulicho nacho. But the wise virgin. Lakini wanawali wenye busara. Can share everything. Walisema tuweze kushirikiana kila kitu. As long as this is concerned. Lakini kulingana na hili. Is personal to holder. Hili ya kushika kibinafsi. God has assigned a faith to you. Mungu ametuma imani kwako. That is good enough. Kwamba ni njema vya kutosha. To go through your challenges. Ili kushinda changamoto zako. That faith is on the inside of you. Imani iliyo ndani yako. And it is unconscious. Na huwezi kuijua. You cannot know. Huwezi kujua. But when the challenge comes. Lakini wakati changamoto ijapo. Hiyo imani inainuka. Amen.
It has all the, listen, Chigiliza. About this faith. Kuhusu imani. This perfect faith. Hii imani kamilifu. Can produce. Inaweza kuzaa. Everything else. Kila kitu kingine. Which the other types of faith can produce. Ambacho hizi aina nyingine ya imani chaweza kuzaa. So you lack nothing. Ukosi chochote. When you have perfect faith. Unapokuwa na imani kamilifu. When you have perfect faith. Unapokuwa na imani kamilifu. You have everything else. Una kila kitu kingine. Plus. Nyongeza. Plus. Ongeza. A new birth. Kuzaliwa upya. Oh. I love him. Nampenda yeye. I tell you. Nakwambia. You have faith. Ninyi mnayo imani. Your faith. Imani yako. Can never walk my path. Hawezi kutembea njiani mwangu. Listen. Sikiliza. Brother Branham says. Branham anasema. What is faith? Imani ni nini? Faith is something. Imani ni kitu fulani. That is revealed to you. Ambacho umefunuliwa wewe. That is not yet. Ambayo bado. But you believe it will be. Lakini unaamini itakuwa. Faith. Imani. Is a revelation. Ni ufunuo. Of the will of God. Wa mapenzi ya Mungu. So by revelation. Hivyo kwa ufunuo. Why do you want to push me in your will? Kwa nini unalazimishia niingie njiani mwako? You see, we've got a lot of Pentecost. Unaona tuna wa Pentecost wengi. Tunaingiza kwa ujumbe. We take them in the message. Na tunaanza kusema hiyo ni imani. And we want to say that is a faith. And the people get desperate. Na watu wanaanza kudhikika. The people pray. Watu wanaomba. The night morning. Usiku asubuhi. They are calling. Wanaita. Oh heavenly Father. Baba wa mbinguni. Oh heavenly Father. Baba wa mbinguni. They come to the altar. Nipo madhabahuni. They beat the altar. Unapiga piga madhabahu. Unalia. You have faith. Wewe unayo imani. But it only works. Lakini inatenda kazi tu. In your path. Njiani mwako. In season. Kwa majira yake. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Brother Branham. Ndugu Branham. In the message adoption part 4. Katika ujumbe wa kufanywa wana wenye mamlaka 4. He opened the scripture. Anafungua maandiko. And he went to Ephesians chapter 1. Na anakwenda katika Waefeso sura ya kwanza. And he read the scripture. Na anasoma maandiko. Having made known unto us. Akiwa amejulikana kwetu. The mystery of his will. Siri ya mapenzi yake. According to his good pleasure. Kulingana mapenzi yake makamilifu. Which he has purposed in himself. Ambaye amekusudia ndani yake mwenyewe. Immediately after that. Mara baada ya hilo. He said these words. Alisema maneno haya. The mystery of his will. Siri ya mapenzi yake. Now it's not just a little thing. Sasa sio tu jambo dogo. It is a mystery. Ni siri. God's will is a mystery. Mapenzi ya Mungu ni siri. And each man. Na kila mtu. Has to seek out. Imempasa kutafuta. The will of God. Mapenzi ya Mungu. For his or herself. Kwa ajili yake yeye mwenyewe. God's mystery. Siri ya Mungu. Is that I meant here? Je, hiyo ni amina kwako? When one finds Christ, his personal will. Wakati mtu anapopata mapenzi yake ya kibinafsi. He has laid a hand. Ameweka mkono. Upon perfect faith. Juu ya imani kamilifu. Because you are in your channel. Kwa kuwa upo katika njia yako. There's too much. Hilo limezidi. I want to say like Brother Andrew. Ndugu Andrew. But let me try to finish on this. Hebu nijaribu kumalizia na hili. You see, we need to know who we are. Unaona imetupasa kujua sisi ni nani. If we know who we are. Tukijua sisi ni nani. We can be able to overcome. Tutaweza kushinda.
we meet challenges with confidence. Tutakutana na changamoto tukiwa na ujasiri. Brother Patrick. Ndugu Patrick. Back in my home. Kule nyumbani. We do a work like yours. Tunafanya kazi kama ya kwako. Brother Andrew here. Ndugu Andrew hapa. He has come into our harvest. Amekuja kwenye mavuno yetu. We go to the Pentecostal churches. We go to the Pentecostal. Tunakwenda kwenye makanisa ya Pentecostal. And we preach the gospel. Na tunahubiri injili. Like I'm preaching here. Kama ninavyohubiri. And we've baptized the churches. Na tumebatiza makanisa. Not a few. Sio machache. So many. Mengi sana. One time he came to our place. Wakati mmoja alikuja mahali petu. And thousands of people. Na maelfu ya watu. New believers. Waamini wapya. Came to the meeting. Walikuja mkutanoni. He couldn't believe. Asingeweza kuamini. For years I've been working on radio. Kwa miaka mingi nimekuwa nikifanya kazi redioni. And God has given us the fruit. Na Mungu ametupatia matunda. We just go there. Tunakwenda tu pale. And rechannel the people. Rechannel the people. Na kuwaweka watu kwenye mkondo. Into the right path. Katika njia sahihi. Let me finish on this. Hebu nimalize na hili. Let me tell you what church is. Hebu niwaambie kile makanisa yalicho. Church. Kanisa. Is not our divisions. Sio migawanyo yetu. Church. Kanisa. Is a body. Ni mwili. And if God calls you to work in that body. Na kama Mungu amekusababisha wewe utende kazi kwenye ule mwili. Don't chop off a hand for yourself. Usikate mkono, usijikatie mkono upande wako mwenyewe. Another one cuts a leg and takes it. Mwingine anakata mguu na kwenda nao. Church. Kanisa. Is not in this building where we meet. Sio katika kusanyiko hili tunalokutania. Church. Kanisa. Is those seed genes of God. Ni ile mbegu, uhai wa mbegu ya neno ya Mungu. With him. That meet with him. Ambao inakutana naye. In heavenly places. Mahali pa kimbinguni. In Christ Jesus. Katika Kristo Yesu. The people. Watu. Who have caught a revelation. Ambao wamepata ufunuo. Of what this message is all about. Wa kile ujumbe huu unachohusu. This message. Ujumbe huu. Is not what I've been able to do. Sio kile ambacho naweza kufanya. This message. Ujumbe huu. Is what God has been able to do. Ni kile ambacho Mungu anaweza kufanya. So let's go to Hebrews 11. Twende katika Waebrania 11. I love him. Nampenda. I love him. Nampenda. Because he first loved me. Sababu alinipenda kwanza. And purchased my salvation. Akanunua wokovu wangu. On Calvary. Tini Calvary. You see, in the definition now. Unaona katika maana sasa. When we go to Hebrews 11. Tunapokwenda katika Ibrania 11. Verse 36. Mstari wa 36. Brother Andrew quoted that yesterday. Ndugu Andrew alilinukuu hilo jana. You know, you listen to this. Sasa sikiliza kwenye hili. These are the heroes of faith. Hawa ni mashujaa wa imani. Who you dad? Who you dad? This sister. Alikufa tu. He just died. She just died. Alikuwa ana imani. She did not have faith. Na ugonjwa ilikuwa ni kitu kidogo hivi namna hiyo. And the disease was something very little like this. So naona pastor akamuombea fulani. And you see the pastor prayed for somebody. Alikuwa na ugonjwa kubwa. And he had a very big disease. And was healed. Na aliponywa. Lakini ule dada. But that sister. Siku tatu tu. Only 3 days. Alikufa. She died.
is lack of understanding faith. Ni kukosa kuielewa imani. And we put people on pressure. Na tunaweka watu kwenye pressure. And that pressure. Na hiyo pressure is not even God. Sio ya Mungu. Hebrews 11:36. By faith. Kwa imani. Others had a try of mockings, cruel mockings and scourgings, moreover of bonds and imprisonment. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. They were given the enough faith. Walipewa imani ya kutosha. For them to go through that door. Kwa wao kupitia mlango huo. Faith. Imani. Is not removing your trials. Haiondoi majaribu yako. Faith. Iman. Is overcoming your trials. Inayashinda majaribu yako. In verse 37 says they were stoned. Katika mstari wa 37 inasema walipigwa kwa mawe. And were tempted. Wakajaribiwa. And were slain with the sword. Wakakatwa kwa misumeno. And they wandered about in sheepskin. Wakatembea wakazunguka wakiwa na ngozi za kondoo. And goat's skin. Na ngozi za mbuzi. Being destitute, afflicted and tormented. Wakiwa wahitaji wakiteswa wakitendewa mabaya. They were believers. Walikuwa waaminio. They were poor. Walikuwa masikini. But faith. Lakini imani took them through. Iliwapitisha. You have faith. Ninyi mnayo imani. I think it's not good teaching. Najua sio mafundisho mazuri. For me to come here. Kwangu mimi kuja hapa. And tell you about what I have. Na kuambia kile nilicho nacho. You put the people on pressure. Unaweka watu katika pressure. They doubt their salvation. Wanaonea shaka wokovu wao. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Of whom the world was not worthy. Ambao dunia ikustahili. They wandered in deserts. Walizunguka zunguka jangwani. And in mountains. Na katika milima. And in dens. Na katika mapango. And in you know caves of the earth. Na katika shida za mashimo ya nchi. And these are. Na hawa ni. Having obtained a good report through faith. Wakishuhudiwa kwa sababu ya imani yao. Received not the promise. Hawakuipokea ahadi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Are you together with me? Mpo pamoja na? So without a true new birth. Bila kuzaliwa upya kwa kweli. You can never catch the right direction of your faith. Huwezi kupata uelekeo sahihi wa imani yako. You can never overcome your fight. Huwezi kushinda mapigano yako. But Paul says. Lakini Paulo anasema. I. Mimi. Have fought. Nimepigana. Vita vyema. By faith. Kwa imani. If faith was to remove battles. Kama imani ingeondoa mapambano. Then Paul failed. Ndipo Paulo angeshindwa. But faith. Lakini imani. Is God. Ni Mungu. Taking you. Akikupitisha. Through his perfect will. Kupitia mapenzi yake makamilifu. Here on earth. Hapa duniani. Sometimes. Wakati mwingine. He will be Jehovah Jireh. Atakuwa Yehova Ire. Sometimes. Wakati mwingine. He will be Jehovah Rafa. Atakuwa Yehova Rafa. Sometimes. Wakati mwingine. He will be Jehovah Shama. Atakuwa Yehova Shama. Are you together with me? Mpo pamoja nami? Yeah, and sometimes. Wakati mwingine. You live in sleep hungry. Unaishi katika unalala katika usiku mwenye njaa. It takes faith. Lakini inahitaji imani. For you to still love God.
bado kumpenda, bado umpende Mungu. When you are that hungry. Ukiwa katika njaa hiyo. Brother Branham says. Branham anasema. The right faith says. Imani sahihi inasema. If he takes me to hell. Hata akinipeleka kuzimu. I will love him there. Bado nitampenda pale. The right faith says. Imani sahihi inasema. Even if he delivers us. Hata kitukomboa from the fire furnace. Toka katika tanuru la moto. If he doesn't. Au asipotukomboa. We shall still love him. Bado tutampenda. Failure to find a good job. Umeshindwa kupata kazi nzuri. Somebody is out. Mtu fulani ametoka nje. Failure to find a marriage. Amekosa kuoa. Somebody goes out. Mtu fulani ametoka nje. A failure to understand the pastor. Ameshindwa kumuelewa mchungaji. Somebody goes out. Mtu fulani ametoka nje. Faith. Anashindwa. Is a revelation. Imani ni ufunuo. God's perfect will. Wa mapenzi makamilifu ya Mungu. Our individual life. Katika maisha yetu ya kibinafsi. I think we stop there. Nadhani tuishie hapo. God bless you. Mungu awabariki. God bless you. Mungu awabariki. God bless you. Mungu awabariki. Our God is good. Mungu wetu ni mwema. Faith. Iman. Perfect faith. Imani kamilifu. Is what gives you your new birth. Ndicho kinachokupa wewe kuzaliwa upya. And in that faith. Na ndani ya imani hiyo. Is everything. Kuna kila kitu. That you have need of. Ambacho unakihitaji. Because all the virtues. Kwa kuwa vitu vyote vyema. Build back on faith. Vinarudi kujengwa na imani. Patience. Uvumilivu. Builds back on faith. Vinajengwa kutoka kwenye imani. That means that faith. Maana yake imani. Gives you the grace. Inakupatia neema. To go through your trials. Ya kupita majaribu kwenye majaribu yako. God bless you my brother. Mungu awabariki wapendwa. Muko na imani. You have faith. And whenever the enemy comes, wakati adui ajapo, trying to pull you back, akijaribu kukurudisha nyuma, there is something that works out there. Kuna kitu kinachotenda kazi pale. Hey, God will stand. Ndani mle. Oh. Can you imagine? Unaweza kuwazia? The faith of Elisha? Imani ya Elisha. Huh? The faith of Elisha. Imani ya Elisha. Quickening power. Nguvu ya kuhuisha. That he went with to the grave. Alienda nayo mpaka kaburini. And when they put a dead man. Walipomweka mfu. That quickening power. Ile nguvu ya kuhuisha. The man was up. Pupu, yule mtu akafufuka. And he went back to battle. Na akarudi vitani. That faith. Imani hiyo. Is what the prophet calls. Ni kile ambacho nabii anasema. Rapturing faith. Imani ya unyakuo. You'll go with that faith. Utakwenda na imani hiyo. Down into the grave. Chini kule kaburini. Are you together with me? Mpo pamoja nami. You'll take it. Utaenda naye. Don't build your faith. Usijenge imani yako. On this small kind of thing. Jua hivi vitu vya kawaida vya kimwili. We are talking about perfect faith. Tunazungumzia imani kamilifu. You have that faith. Wewe unayo hiyo imani. If you don't have that faith. Kama una hiyo imani. Forget about the rapture. Sahau unyakuo. You have faith. Wewe unayo imani. And if it's in the will of God. Na kama ni mapenzi ya Mungu. You will lay your hand. Utaweka mkono. Upon a cripple. Juu ya kiwete, kilema. And he will walk. Naye atatembea. Because it's in your path of service. Kwa kuwa ipo katika njia ya huduma yako. It doesn't become me. Haiwi mimi. And sometimes. Na wakati mwingine. He says,
Bring your temperance. Leta kiasi chako. And put it back on faith. Weka hapa kwenye imani. Are you together with me? Mpo pamoja nami? They'll speak everything about you. Watazungumza kila kitu kukuhusu. If you don't have that faith. Kama una hiyo imani. You will fire back. Utapambana nao. But faith. Lakini imani. That perfect faith. Hiyo imani kamilifu. Produces patience. Inazaa uvumilivu. Through the trials. Kupitia majaribu. Produces temperance. Inaleta uvumilivu. Produces all godliness. Inaleta uungu tawa. It produces everything. Inazalisha kila kitu. It is perfect faith. Ni imani kamilifu. All the other faith. Imani nyingine zote. They can do whatever they can do. Yanaweza kufanya watakavyo. They cannot build. Lakini hawezi kujenga. A new man out of you. Mtu mpya kutoka kwako. Are you together with me? Mpo pamoja na. Perfect faith. Lakini imani kamilifu. He would say new man. Inamuumba mtu mpya. God bless you. Mungu awabariki. God bless. Let's give the Lord a hand of praise. Tumpe Mungu makofi. Amen. Amen. God bless you. Mungu awabariki. God bless. Mungu awabariki.